Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonya maafisa usalama dhidi ya kushirikiana na makundi yanayouza pombe haramu na dawa za kulevya vijijini. Rigathi amewapa maafisa hao siku 10 kufunga maeneo yote yanayouza pombe hizo ili kuwaokoa vijana ambao wamezama kwenye janga hilo. Margaret Kimathi ana taarifa hii. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliandaa mkutano wa tatu kupigana na uzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya katika kaunti ya Tharaka Nithi. Mkutano huo uliwaleta pamoja viongozi wa serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na maafisa wa usalama kutoka kaunti tano. Gachagua alikuwa na onyo kwa maafisa wa polisi. An assistant chief and illicit brew and bangi cannot coexist in a sublocation. One of them has to give way. Hawezi kama wawili. Officers, shall we do what we need to do? How many days we do a review? 10? Tumekubaliana? Mumetupatia ruhusa wale ambaye watalemewa katikati tuwapangie vile wataenda kupumzika. Rigathi aliwataka magavana kukagua leseni zilizotolewa kwa wanabiashara wa mvinyo na kubatilisha za wale wanaouza pombe haramu. Pesa yote ya revenue ya pombe na bars, mkubali isiende kujenga barabara, tusaidie na kada na tufanye advocacy na tujenge rehabilitation centers for those who are beyond help. Na tuache hii vita vidogo vidogo vya upumbavu. Sijui sisi ni polisi, sisi ni ngao, sisi ni nini, unaharibu nchi. Yeah, you can't deliver alone. We need to work together. So those reforms are on the way. I am going to be a suicide bomber as far as this matter is concerned. We will dive with it. We will do whatever it takes to make sure that our people are sober. Margaret Kimathi, NTV.